Habari, hii ni Joni Mapicha TV na leo tarehe 1 Februari tumekuletea matukio ya kilele cha Udoso Interblocks Final Competitions ambayo ilihusisha Block M, mabingwa watetezi, dhidi ya Block J. Mechi hiyo ilishuhudiwa na viongozi mbalimbali wakiwemo viongozi wa serikali, viongozi wa chuo pamoja na viongozi wa serikali ya wanafunzi Udoso. Mgeni rasmi alikuwa ni naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na CEO wa Tulia Trust, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Licha ya mtanange kwa mkali kati ya Block J na Block M, hali iliyopelekea kwenda matuta, Block M waliibuka kidedea. Mashindano haya yalipambwa na vionjo mbalimbali kama vile mechi ya netball kati ya Mwarabu Cafeteria Zone pamoja na Mwafrika Cafeteria Zone. Pia burudani ya muziki ilikuwepo ambapo msanii Chilomoni Hassad pamoja na Guru Master MC walisherehesha. Dakika 90 za mpira zilikwisha. Si timu ya Block J wala ya Block M iliona nyavu ya goli la mwenzake. Maamuzi ya refa yalifanyika ambapo mikwaju ya penati ilitumika ili kuamua nani mshindi wa finali hizi. Block M iliibuka kidedea kwa kushinda mikwaju yote ya penati.
mchezo kuisha, wanadada kutoka Mwarabu Zone waliibuka kidedea kwa kuwashinda wapinzani wao Mwafrika Zone. Alipata nafasi ya kuongea na wana Yudo kuhusiana na michezo kwa ujumla. Tumsikilize. Ambao wako
Yudo. Maana wakati nikisoma Yudo ilikuwa ipo, lakini kwa namna ya kipekee kabisa niwapongeze wote, mmeonyesha ubunifu wa muziki, hata wale wa chakula jamani wapitie ni makofi. Kila ule mchezo mwakani mkuu akitupa uhai, ule wa kula ule ni mzuri, kwa sababu hata ni kila kama sikushinda ndipo nimeshinda. Nimefurahi sana kufika hapa na niwatakie kila la heri. Deputy Principal alikuwa ananiambia mna mitihani, nawatakia kila la heri, faulu vizuri. Nimepata kufundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini sikupata fursa ya kufundisha walimu, nilikuwa nafundisha wanasheria. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, naelewa ugumu, lakini pia naelewa walimu wanapoamua kutunga mitihani migumu. Napenda kushuhudia mchezo usio na penalty, lakini wote mmecheza vizuri, na kwa kweli inaonekana huko mashuleni mtakapoenda mtafundisha watoto wetu nao wacheze vizuri, na yukini waje kuwa kuna samata wengi sana ambao nia mtenda kuzalisha huko mashuleni. Lakini pia kwa namna ya kipekee nimpongeze goalkeeper, pengine kwa kipa wa siku ambaye amedaka penalty amesababisha ushindi. Kwa hiyo ninawapongeza sana. Nimeangalia pia mchezo mwingine, mimi radhi hatuweza kufika sehemu aliyokuwa anacheza mpira wa kikapu kwa sababu nimeambiwa mazingira kidogo yalikuwa magumu, lakini nimeshuhudia netball. Nadhani hawa netball usiku wakija kucheza na Bunge tutapimana kule. Sasa sijajua wako mwaka wangapi, lakini Bunge la bajeti litakapoanza nitakuja nimkabe yule GS yule anaingiza magoli na mimi. Tutakabana na GS hapo, tutaona magoli yanaingia au mavipi, nikuwekea mikono na mdaiji. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, lakini vijana wetu mmecheza pia mchezo mzuri. Tutajaribu kwenda kuzungumza kwa sababu wabunge kidogo wanaume ni watu wazima wazima hivi, sina uhakika wataweza kupigana huku wenyewe, naona mtawavunja miguu. Lakini labda mimi zawadi yangu kwa leo sasa ni kwa netball na football team washindi, tutawaalika bungeni waje wacheze na